sio Raila mwenye ako na sympathy. Wakale, wakale, nacheza na Gachagua, mkale. Gachagua atawaletia Mugiki, Mugiki atapita na nini? Sasa tunasema mtu yote mwenye anacheza na Gachagua, tutadili na wewe. Kwa sababu Gachagua ndio mtu sahihi anatetea wananchi. Na mang'ombe wengine wana nini Gachagua? Mang'ombe. Mnajua Gachagua ni nani? Wale wanaitwa aje huko? Wakale. Wakale. Mtu mwenye meno iko eh. Muna Wakale, mnacheza na Gachagua, mkale. Mkale, unajua Gachagua ni nani wewe? Unajua mtoto wa Mau Mau ni nani? Gachagua. Unacheza na Gachagua. Unajua Gachagua anaweza anayachukua Mangisu hawa. Hawa kina nani? Wakina Maina Njega. Bwana wanaweza deal na nini vibaya? Eh? So Gachagua sio mtu wa kuchezewa. Gachagua sio mtu wa Gachagua sio Raila mwenye ako na sympathy. Gachagua sio Raila. Raila mumezoea kufukuza. Raila ananyamaza na angalia tu. Gachagua atawaletia Mugiki. Mugiki atapita na nini? Sasa hivi tunasema mtu yote mwenye anacheza na Gachagua, tutadili na wewe. Kwa sababu Gachagua ndio mtu sahihi anatetea wananchi. Gachagua yeye ndiye anasema wakati walikuwa wanaingia kwa viongo kwa kiti. Walisema they will not shed of blood. They will not shed of blood. Hakutakuwa na damu. Sai damu inatoka tu kwa watu, damu inatoka tu. Wanakunywa tu damu za watu. Wanakunywa tu damu za watu kama juice. Tunakatai mambo. So hao wenye wamecheza na Gachagua, we might decide to come for you or bring yourself. Tuje ama mkuje. Munakimbiza Gachagua na munalala njaa. Munakimbiza Gachagua na mko njaa. So hii mambo ya kukimbizana na Gachagua muachane nayo. Nishanga Sudi. Sudi. Sudi anakimbia kwa nyuma ya parliament. Sudi alisema yeye anaweza gonga Gachagua. Alisema anaweza deal na Gachagua. Ungeona mbio yenye Sudi anatoa kwa nyuma ya parliament, ungeshangaa huyu ni yule anapiganga mdomo. Sudi. Ulikuwa na swali? Vile tumeona Gachagua amekimbizwa mbio na supporters wa mheshimiwa Ruto. Ruto. Yeah. Inaweza kuwa Gachagua ndio ana sponsor. Ana sponsor Gen Z. Tumeona watu kadhaa kwa mitandao wamekuwa kusema especially wenye wana support. Wacha nikuulize. Wanasema Gachagua ndio sponsor wa Gen Z. Anafukuzwa kwa kina Ruto. Inaweza kuwa yeye ndio sponsor wa Gen Z. Unajua wale wenye wamefukuza Gachagua ni wenda wazimu. Wale sio binadamu wako na normal akili normal. Sio Gachagua a sponsor mtu yoyote. Na hata Gachagua kitu sponsor kuna shida gani? Hizo ni revenue za wananchi. Eh, hata kama anatusponsor, shida iko wapi? So kama William Samoei Ruto umetuma goons. Wakimbize deputy president wetu. Wakimbize Gachagua. The truth man. The only man who speaks truth in this nation. The only man who can tell Jesus, Lord of heaven truth, face to face. Muna kibiza, muna ekia magunu. So hawa ni wanasema wote, eti Gachagua, ana to sponsor zi majenzi, are almost 20 million. Nyambia ataweka mani kusponsor mutu. Usi unaweza baki blank, unaweza baki empty. So Gachagua kuna mutu ana sponsor. Hawa ni mayutu wenye wamefinywa na maisha. Hawa ni mayutu wenye maisha mewafikisha mwisho. So hata kama Gachagua na sponsor kuna shida. Eh, hey, hakuna shida. Eh. Yeah. Hii vita yenye wakale njini wameanza. Yeah. Na tunajua wakale njini wanaishi Rift Valley peke yake. Yeah. Hata wakale njini wanaishi kwa mkwa town zingine. Kompea kwa hizi kabila zingine. Unadhani President William Ruto atafaulu kuingia Mount Kenya kwa Gachagua kwenye? So William Ruto, wacha ni kuambie. Si umefukuza Gachagua kwenyu, usijaribu. Wewe pia usijaribu kwenda Mount Kenya. Eh, the same way kitu wamefanyia Gachagua huko kwenyu. The same thing. Ndio kitu utakufanyia huku Mount Kenya ukikuja. Security gani? Eti tulikuwa tunafanya maandamano Ruto akiwa wapi? Security. Mbona wakutuzuia? Security fake wako njaa. Mtu analala na unga ya mfuko ndogo ile. Ula anaweza ana na sisi. Sisi tumekula njaa hadi tumezoea bwana. Eh,
So Ruto atakiwa na security baada ya wezani na watu wa Mount Kenya pale, pia yeye atafukuzwa jinsi Gachagua amefukuzwa. Na nataka kuambia Gachagua, chukua yuko, chukua hii nini, chukua hii kiti, pendua serikali, pendua kiti. Tunataka kuanza maandamano mengine ya very trick. Tunataka maandamano ya sasa kutoa Ruto na Gachagua ingie. Eh, wewe unataka Gachagua ama Kenya, enda Uganda ama South Africa, bado kuna nafasi huko. Lakini tunatoa Ruto, tunaingiza Gachagua the truth man. Kwa sababu Raila Amolo Odinga sasa yeye ana deal na mambo za EU. Kiti kubwa kubwa. Tuone mtu anaweza deal na na Ruto kama Gachagua. Gachagua anataka kukusana na Ruto kabisa. Kosana na huyo mtu. Ana impact, ana benefit kwa maisha yetu. Kosana na yeye. Nikimalizia, niliona jana MPs. MPs wanaenda huko kwa Kineri Komondi kujigamba. MPs wanaenda kwa Likomondi huko kujionyesha kifua, kuonyesha massive, kuonyesha ideology. Those are nonsense call. Those are nonsense things. Kwa nini mkukua mnampenda huyu Fred Omondi wakati alikuwa uhai? Kwa nini mkukua mnamshughulikia akiwa uhai? Akija kufa ndio mavieti zinaenda kwao. Akija kufa ndio Land Cruiser zinaenda kwao. So ama MPs wote are pretenders. Na naona wanadanganya Eric Omondi ati asimame 27. Those are nonsense. Eric Omondi hawezi pita. Eric Omondi ni comedian. Yeah, stick in comedy. Na kama amekuja huku kwa politics, tutamwonyesha ya kwamba sisi sio sisi kwa sisi. Umesikia hiyo mambo? Sisi sio sisi kwa sisi. So ningependa kuambia Babu Wino, acha kudanganya Eric Omondi eti asimame. Asubuhi na mapema tunamwangusha. Hatutaki mtu mwenye ukienda kwa ofisi yana kuletea comedy. Umeenda kukula, Raila anapiga simu. Unaenda kukula nini? Unaenda kuomba basari. Mtu ana kuwekea comedy. So muache kudanganya Eric Omondi. Eric Omondi cannot stand. Kwa nini akusimama na familia yake? Kama Eric Omondi ako na roho mzuri. Unaona ule msichana mwenye alikuwa analia, Fred Omondi amekufa lakini ako na mtoto ya Fred Omondi. She was just like a dog. Alifukuzwa na sita Eric Omondi mwenye anaitwa Irene. Alifukuzwa. So huyu Eric Omondi ni mtu anaweza saidia mtu. Anasaidia tu watu na PR. Unaona? Sisi sio sisi kwa sisi. Wenye wanasaidiwa na sisi kwa sisi ni wao. So sisi tunasema Eric Omondi hawezi simama. Yeye kwe kwa comedy. Na hiyo tuna stick hapa kwe kwa comedy. Na ama viongozi wanadanganya. Imagine kiongozi matanga iko kwao. Hawezi enda kwao. Lakini kwa kina Eric Omondi anaweza enda. Kwa nini? PR, show off. Familia yako inateseka. Huwezi saidia familia yako. Unalipia watu wengine rent na mafamilia yako wanateseka. One day nitamuka na upande mbaya. One day nitamuka na upande mbaya, nitachafua watu. Mimi siwezi teseka na niko na kiongozi mkubwa tena kwa nyumba. Hawezi nipea kazi. Hawezi ni employ, hawezi change maisha yangu. Napiga kelele sasa, hii Kindiki akiniua. Kindiki akiniua kutusi Kindiki. Ama Ruto niue saa hii. Atatoa millions of money. Atatoa pesa mingi. Saa hii anafaa kunitoa kwa hii maisha. Nikuwa hata naishi huko ma status. Huko kwa stress huko inaitwaje? Estate huko kwa estate. Nafaa kuishi kwa estate. Sio naongeleza Kindiki na mimi naishi hapa Soweto. So hawa hawezi saidia mtu. Hawezi saidia, wanapenda maiti. Tunaona watu sasa wameanza kushikwa. Inaweza kulingana na wewe kivyako. Unaona hii maandamano ya Tuesday itakuwa successful. Mbaya sana. Sasa beni wanashika watu hivi. Beni wanashika watu hivi. Ndio maandamano ya Tuesday itakuwa mbaya sana. Itakuwa duni. Itakuwa movie. Maandamano ya Tuesday. Tutaenda hapo tukiwa na uchungu. Kwa nini wamekidnap nani Alfred Kipter? Kwa nini? Kipter anaitwa aje? Alfred Kipter. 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 Alfred Kipter. Tutaenda maandamano kwa watu wetu waliuliwa na wajakuwa compensated. Tutaenda maandamano kwa wale wasichana wetu walipigwa risasi. Kwa wale wasichana wetu walipigwa marungu na mapolisi. Ana seduce msichana kisha katani rungu.
Eh, hao ndio mapolisi wa Kenya. Kwa ukishatongozwa ukatae, akikupata kwa maandamano anakugonga kama ng'ombe. Anakugonga kama punda mwenye amekata kubeba msigo. So Tuesday, my friend, Tuesday wana media, mukwe chonjo na munimulike sana juu wana ni target. So wakiniwa kak, mukona na? Unasikia? Wakiniwa kak, mukona? Mukonao. So munimulike sana. Munimulike sana, musiniwachile.